Karibu sana mpenzi mtazamaji wa channel hii hapa. Kama unavyoweza kujua kabisa kwamba katika kila kitu hapa duniani huwa kina kanuni yake. Hivyo basi hata fedha au mafanikio yoyote ambayo wewe unayajua ni kwamba pia na yenyewe ina kanuni na misingi yake. Hivyo basi kwa leo ningependa tuweze kuangalia kanuni moja tu. Kanuni moja tu ambayo ni muhimu sana na ni kanuni ambayo kiukweli imewafanikisha watu wengi. Bila kukupotezea muda wako, ningependa nikuambie kabisa kwamba leo ninapenda kuongelea kanuni moja ambayo ni kanuni ya kujilipa wewe mwenyewe kwanza. Yani paying yourself first. Kanuni hii ni muhimu sana na imetumiwa na watu wengi sana walioweza kufanikisha katika maisha yao, ni hususa mafanikio yao ya kifedha. Hivyo basi kama unavyojua kanuni hii ni kwamba imezungumziwa na watu wengi sana katika vitabu mbalimbali na imezungumziwa na watu wengi sana kama motivation speakers. Kwa kuanza kabisa kuangalia ni kwamba kanuni hii ya kujilipa wewe mwenyewe kwanza imezungumziwa katika kitabu maarufu sana duniani ambacho ni The Richest Man in Babylon. Kitabu hiki hapa kimeandikwa na George Clauston. Ya George Clauston, ambapo yeye ameweza kuzungumzia kabisa kwamba ili uweze kufikia mafanikio yako ya kifedha na ili uweze kupata kuweza kuatani basi hiyo financial independence ni kwamba unahitaji kuhakikisha unaweka percent fulani kwa kila pesa inayopita mkononi mwako. Na George Clauston katika kitabu hiki hapa amezungumzia kabisa ili uweze kufikia mafanikio yako ni kwamba akasuggest sasa kwamba uweze kuweka walau 10%, yani 10% of your income. Kipato chako chochote unachokipata, hakikisha 10% ya kipato unachokipata basi uweze kukiserve mahala kama pesa ambayo wewe unajilipa wewe mwenyewe kwanza. Ni you pay yourself first. Najua kabisa kwamba kanuni hii hapa sio mara yako ya kwanza kuisikia na sio kitu kipya kabisa wewe kukisikia masikioni mwako. Aidha unaweza ukawa ulisoma sehemu au unaweza ukawa uliambiwa na mtu, pengine uliweza kusikia kwa mapublic speakers mbalimbali ambao wameweza kuzungumzia kanuni hii hapa. Lakini pamoja na kuzungumziwa kwa kanuni hii hapa, basi ningependa pia na leo tukumbushane kwamba kanuni hii hapa imeonekana ina mkanganyiko kidogo. Na pale ambapo mtu anaweza kujiuliza kabisa kwamba ni kweli nimeweka 10% ya pesa yangu kama njia ya kujilipa mimi mwenyewe kwanza. Je, pesa hii hapa naifanyia nini baadaye? Na kanuni hii ya kujilipa wewe mwenyewe kwanza haimaanishi pesa unayoisave unatakiwa ukainunue gari, hapana. Au haimaanishi pesa unayoisave wewe ukaijengee nyumba, hapana. Mpenzi msikilizaji, ni kwamba unapoamua kujilipa wewe mwenyewe kwanza kitu cha muhimu sana, na ili kuweza kufikia mafanikio yako kabisa unatakiwa kujua kabisa kwamba pesa ambayo unajilipa wewe mwenyewe kwanza, kama utaifanyia kitu kingine chochote ukiachana na uwekezaji, hapo utakuwa pesa hiyo haijafanya kitu ambacho kinastahili, itakuwa haujajilipa wewe mwenyewe kwanza. Mfano, Raisei umeamua kujilipa wewe mwenyewe kwanza na finally hiyo pesa ukawa umeipeleka kwenye kununua gari. Na maana hapo utakuwa umemlipa yule mtengeneza magari kwanza na sio kwamba umejilipa wewe. Hivyo hivyo utakapoamua
hiyo pesa uliyoipata uweze kusafiri na kwenda vacation mbali mbali. Kumbuka, katika kusafiri kuna pesa ya nauli. Ukiachana tu na nauli, kuna chakula. Ukiachana na chakula, kuna pa kulala. Hivyo hapo pote pesa ile inatumika. Na kama utakuwa umeamua kutumia pesa ile kwa ajili ya kusafiria, ina maana hapo utakuwa umewalipa wale wenye magari uliotumia kusafiria, aidha umeenda na ndege, utakuwa umelipa lile kampuni la ndege na haujajilipa wewe mwenyewe kwanza. Hivyo basi, ili kutoa mkanganyiko kabisa na kujua kwamba kanuni hii inaweza kufanya kazi na ni kanuni nzuri sana, ni kwamba paying yourself first, kujilipa wewe mwenyewe kwanza, kunahusisha kabisa kwamba kuamua kutenga kiasi fulani cha fedha kwa kila fedha inayopita mfukoni mwako, halafu na kuitumia hiyo fedha kama njia ya uwekezaji na iweze kukuletea matunda mengine zaidi. Hivyo basi, ili kuweza kufanikiwa unahitaji discipline, yani unahitaji tunaweza kusema kwamba unahitaji nidhamu ya hali ya juu sana kuhakikisha kwamba pesa yoyote unayoamua kuisave, pesa yoyote unayoamua kuiweka kama kiasi cha kujilipa wewe mwenyewe kwanza, haitakiwi itumike kwa matumizi mengine yoyote ukiachana tu na uwekezaji. Hivyo unatakiwa kuhakikisha kwamba pesa ambayo umeitenga kwa ajili ya kujilipa wewe mwenyewe kwanza inaenda kwenye uwekezaji tu. Sijui kama umenielewa hapo. Ina maana kabisa kwamba unachotakiwa kujua kwamba ili ujue hii pesa umejilipa wewe mwenyewe kwanza, unatakiwa kujua kabisa hii pesa ni kama pesa ya mbegu. Ina maana kabisa kwamba ni pesa ambayo unatakiwa uje uitumie katika vitu vya kuzalisha tu. Means utakapoamua kusevu 10% ya kipato chako, ina maana unatakiwa kujua kabisa kwamba aidha anataka kuanzisha mradi fulani ambao utakuwa ni endelevu na unakuja kunizalishia. Na hapo ndipo utakuja kuiona faida ya kujilipa wewe mwenyewe kwanza. Hivyo basi, ili uweze kuanzisha mradi fulani mkubwa, unahitaji kujilipa wewe mwenyewe kwanza, then uwekeze katika mradi huo. Asante sana kwa kunisikiliza, na kwa majina naitwa Abel Ntobi, na endelea kufuatilia katika YouTube channel yangu ambayo itakuwa inaleta kila wiki video mbili. Asante sana kwa kunisikiliza.